Mama Kenyamvula. Mama Nyamvula. Mama wangu nani? Hebu njoo mke wangu kidogo tafadhali. Na mambo mazuri ni mada nakueleze. Mambo mazuri? Hebu chukua kitu hiyo kaya. Tafadhali. Nakuomba tafadhali. Niambie basi mbona nilikuwa nafanyia kwa wakati wetu wa sisi sio kama unaelewa nitakuelewesha usifanye wasiwasi sio unajua kuna huyo ndugu yangu alifariki hapa juzi huyo tulomzika si ndio sasa mimi nilikuwa nataka ile mali tuichukue sisi Uni wakati wakula bata mzuri kabisa. Ama wasemaje? Nisawa kabisa nimekuelewa. Tuichukue kwa njia gani mume wangu? Si ndio nachukua mimi kama sasa ile nyumba nitaiuza. Nakuuliza tuichukua kwa njia gani? Kivipi kuchukua si mali ni yangu mimi sasa? Tuachukua kwa njia gani kivipi tena mambo kuuliza? Kwa yale ama kupokonya wale watoto hizo mali? Si mambo ya kupokonya mimi nachukua. Swala la kupokonya liko wapi? Kupokonya ni kuchukua mtu kuchukua eh. Kwa hiyo utaita wale watoto uje uongee nao. Ah. Mimi si masuala ya watoto wewe achana nao. Haya ni mambo yangu mimi na wewe mke wangu. Sasa hao watoto tuwaingiza ndani kivipi? Aha, kwa hiyo nataka kuwapora? Asikiza nikuelezee. Mimi naona kama wewe kuelewa kwako ni ngumu. Hapana. Ushanielewa lakini. Nimekuelewa. Sasa wewe kama unataka kuwa na mimi mke wangu, sikiza nikwambie kwa makini. Kama wewe unataka kuwa na mimi, kuwa na mimi. Kama wewe hutaki kuwa na mimi, basi wewe kaa peke yako. Mimi nitakuwa na wewe kwa njia gani? Uite wale watoto uje uongee nao kama sasa, baba uliachiwa wale sikiza, watoto. Bana. Mimi msimamo wangu ni huo. Vizuri mume wangu ndio tuchukue ile mali kwa njia. Msimamo wangu ni huo huo. Uwezi kunibadilisha kabisa. Sasa, kama wewe kuapora, kama hutachukua ile mali kwa njia ya hiari, mimi siko pamoja. Hiari ni njia gani? Njia gani ya hiari? Wewe unafikiri sasa hizi ni waite wale watakubali wao kunipa mimi? Sasa sikiza kama wewe unataka kuwa na mimi kuwa na mimi. Utaki kuwa na mimi, wewe bakia hapa. Basi kama unataka kuwa. Sawa lakini. Mimi siko upande wako kwa sababu. Sawa, haina shida. Sasa wewe. Wewe kaa kivi yako. Lakini kama ni njia ya hiari, tutashirikiana. Mimi sina cha hiari. Hiari ya nini tena? Awe nenda zako huko bwana. Ah nenda zako huko. Hiari gani bwana? Sina haja. Ah wewe wajifanya wewe waelewa kumbe unaenda uelewe chochote kila siku. Wewe walia TV TV hapa. TV itakujaje usipofanya hivyo mke wangu wewe? Mjomba nini? Wasulisha nini sasa? Wasulini na kwa nyumbani mjomba. Nyumbani kwani wapi? Tokeni nje. Nataka tuende wapi sasa? Tokeni hapa mtu sumtane. Kitu gani sasa mjomba? Ongea nini na mimi? Tokeni hapa. Wapi? Hebu nenda huko katafute makao mengine. Kwa nini gani sasa? Tokeni hapa. Sasa nenda huko. Mjomba nini? Mimi na yeye. Yaani wewe unafanya usikie. Nini? Wewe ni mpi? Simu unobakisha hapa. Shika. Shika begi lako. Toka. Bwana Benjamin. Sisi tumefika hapa kwa sababu kuna maneno ambayo yanaendelea hapa kijijini. Na maneno hayo ni kwamba kuna watoto wako ambao unawadhulumu. Unawadhulumu mali ambapo sasa hutaki kuwagawanyia. Kwa hivyo tumekuja hapa ili tuweze kupata tatuzi na hawa wazee ambao nimeandamana nao. Ni mali gani ya mali ambao umewazidi ambapo hutaki kuwagawanyia. Na wazee hawa
tuna hakika na tuna ushahidi kwamba wewe unawadhulumu. Sasa nyinyi nauliza. Bwana Abdalla ni sawa. Ngoja anauliza huo ushahidi wenu ambao mlionao nyinyi. Kati ya nyinyi na mimi nani anayojua zaidi ushahidi tunaujua manake tunajua unazo. Kama hizo watoto wamekuja nyumbani na wakaripoti kwa mzee wa kijiji. Ndio nimesema sasa mimi hiyo mali mimi ndio ninayojua zaidi kuliko nyinyi. Hiyo mali mimi ni ya ndugu yangu. Si yenu nyinyi wala si ya wale watoto. Hapana. Mimi ndo najua kuhusu mata. Hii si haki. Lakini kwa vile nyinyi naona mna matatizo. Ngoja kwa vile mimi naona mna matatizo labda ya tuna matatizo. Wacheni mimi nitatua. Wacha mimi nitatue hizo shida zenu kwa sababu naona. Utatua kwako bwana. Ngojeni watoto wapate haki yao. Wale mayatima na wadogo kidogo tu yamalize ya maneno. Kitu kidogo cha nini? Sisi tunkuja kwa naona. Mimi kuna jambo lanikera sana. Mhm. Wewe kwa nini hutaki kuwa pamoja na mimi? Na nini? Kuhusu ya maswala nilokuambia juzi ya kuhusu ile mali bwana ya wale niniyo. Ile nilokuelezea yule marembo yangu. Mimi msimamo wangu ni ule ule. Manake mimi siwezi kukaa kwenye umaskini siku zote. Wewe ufurahi wa maskini wewe. Kwa hiyo bado mamoko pale. Sasa wataka mfanyeje? Wewe kila siku ulikuwa waimba mambo ya TV, TV, TV. TV ndio hizi zimekuja mke wangu ataka vipi wewe? Mimi mke wangu eh. Utakwenda na miguu siku zote? Uko pale pale. Ah wewe kaa na msimamo wangu ndio nimekuambia mimi. Katika umaskini wako wewe enda. Mimi nitabaki ndani ya umaskini wangu. Sasa wewe sasa wewe kaa kama msamaria mema hivyo. Unaweza kulalia jasho la wenzako. Tulia. Sasa mimi na wewe nani? Ndio nilikwambiaje mimi na wewe nani mwenye uchungu na wale watoto wa ndugu yangu? Wewe huna uchungu. Ndio nikakuuliza sasa mimi ndio nilikuwa nikatae. Wewe wakatalia nini? Kwa uchungu ungewaita ukaongea kwa njia nyingine. Bwana jikaze ujitoe hapo tukalebata mke wangu. Mimi nakwambia kweli. Wewe bakia hapa na hapa pia si ni kwangu. Ah sawa wewe sasa kaa katika umaskini. Si ndio? Hapa si kwangu. Wewe enda. Ndio nakwambia hapa si kwangu. Wewe nenda. Ah wacha ngafanye uamuzi huko ninakokwenda. Ndio nishakwambia. Enda mume wangu. Ndio mimi ninakuelezea hivyo lakini usije ukaniita mbaya alafu baadaye na najaribu kukuelezea. Sio kuitambaa lakini na uchungu ndio utakuja kuchapa. Ah sawa yameisha tu. Enda. Ah wewe si ndio utakanchapa hapa twende. Sasa huyu unataka mimi nifanye nini? Ni roho gani alionayo mwanaume jamani? Eh? Yeye badala aite watoto tuongee vizuri tukae na zile mali vizuri anataka kuapora. Ai Mungu wangu, hii ni haki kweli. Hata sisi santafanyaje hapa. Bwana Benjamin. Asante sana. Nimekuita hapa. Ndio. Kwa ajili ya yale maneno kuhusu watoto wa ndugu yako. Ndio bwana. So jua amekuja ofisini malalamishi. Amekuja ofisini. Yeah. Sasa wataka tuyafanyeje mambo? Hao mambo wewe yakate, wachana nao mambo yafutilie mbali tu. Wachana nao usiyafuatilizie hao mambo. Si useme ni wachana nao. Ndio nimekuambiaje? Mimi na wewe tumetoka mbali bwana chief bwana, wewe unajua. Mambo kama hayo yako si mageni kwako. Wewe wachana nao kuhusu wale watoto. Mimi mwenyewe nitakuja kukuona kivyangu. Umeelewa lakini? Usifanye wasiwasi kabisa. Nimekuita kukando kwa vile si ya kuongea kwa. Najua vizuri sana. Tena umefanya vizuri. Huku niita kule wakati walikuja. Sasa wewe fanya hivi. Wewe ni mzee. Sawa nimekubali na wewe tumetoka mbali bwana chief. Umeelewa lakini? Usiniangushe. Nimekwambia mimi sitakuangusha kesho asubuhi. Mimi nitakuja kukuona. Leo sina kitu. Lakini kesho asubuhi mimi nitakwenda benki. Nikitoka kule mimi nakuchukulia mtaba wako vizuri na kuletea bila wasiwasi. Tafadhali. Basi fanya bidii. Mimi nitafanya bidii kabisa. Wewe hata usifuatilizie. Mimi nakwambia nitafanya. Maana wako na machungu. Bwana chief, wewe usifanye wasiwasi. Na wakombio. Nakwambia usifanye wasiwasi. Sawa, wewe usifanye wasiwasi. Nataka uelewe vizuri. Wewe niachie mimi, ndio nimekwambiaje? Wewe niachie mimi haya mambo. Umeelewa? Nataka uelewe vizuri kabisa. Eh, ndio nimekwambia wewe niachie haya maneno. Mimi nitamaliza vizuri kabisa. Wewe si unanijua bwana. Wewe ni unielewi bwana. Toka zamani, eh, wewe achana nayo maneno. Wewe achana nayo. Sawa bwana. Eh, usifanye wasiwasi kabisa. Wewe haya maneno niachie mimi. Okay. Mimi nitayamaliza mwenyewe polepole. Ni sawa bwana chief. Tusubiri. Eh, nimeanzia huko nyuma hapa sitashindwa. Hata usifanye wasiwasi. Ni sawa lakini. Mimi nakuamini kabisa. Usiniangushe tafadhali. Fanya haraka. Usiniangushe, tumetoka mbali mimi na wewe. Fanya haraka. Eh, usifanye wasiwasi. Kesho asubuhi mimi nakuletea mzigo wako. Kabisa. Ushanielewa lakini? Sawa. Eh, usifanye wasiwasi. Na visijulikane. Ah ah. Hata usifanye wasiwasi. Hayo ni yangu mimi na wewe. Kabisa. Sawa. Hata kabisa hata usifanye wasiwasi. Ushanielewa bwana chief? Ah sawa. Wakati mwema. Ah sawa. Hata usifanye wasiwasi. Sawa bwana. Sawa.